Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Naizungumza na wewe si mwingine, naitwa Emmanuel Anganisie, mtumishi katika huduma ya echurch Global. Imempendeza Mungu tena tuweze kuonana siku leo, tuweze kushirikishana ujumbe wa neno la Mungu. Lakini awali ya yote ningependa kukuletea je wajua kitabu cha Wafilipi ambacho kimeandikwa na mtume Paulo. Ni kitabu ambacho ndani yake neno furaha limetokea zaidi ya mara 4, lakini ni kitabu ambacho alikiandika akiwa gerezani. Karibu tuweze kujifunza ujumbe wa neno la Mungu siku hii leo. Amani siku zote inapambaniwa. Kwa hivyo pambania amani yako. Pambania amani yako. Tunafahamu katika maisha kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatujeruhi, vinaweza vikatutoa katika reli, vinaweza vikatupa changamoto ya kutosha kabisa. Kwa hivyo unatakiwa uweze kupambania amani yako. Yamkini kuna mtu anaweza kukukwaza. Hujawahi kuona, unaweza kawa umekaa tu sehemu umetulia, lakini akaja mtu mara akakugonga au akaja mtu akakutukana, anakuprovoke, anajaribu tu kukuchokoza kwa namna moja ama nyingine ili aweze kupotezea amani. Mtu anaweza kukupa maneno ya uzushi, anaweza kukuzushia kitu kikubwa sana, lengo tu ni kuweza kujeruhi. Lakini tunajifunza hapa sasa kwamba amani yako inabidi uipambanie. Tunaweza kusoma kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari ule wa 11. Waebrania 12 mstari ule wa 11, neno la Mungu linasema: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atamuona Bwana asipokuwa nao. Mimi mtazamo wangu upo katika sehemu ya kwanza ya hili neno, ya kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa hivyo amani inatafutwa. Ndio maana nikasema pambania amani yako. Kwa hivyo kutafuta amani sio jambo rahisi sana. Lakini ukiwa unajua ya kwamba amani yako unaweza ukaimaintain, unaweza ukaibakisha hapo kwa kupambana, unaweza ukaipambania amani yako na kuhakikishia utaweza kuwa na amani. Ndio maana nasema tafuteni kwa bidii, na sio tu kuitafuta amani, tafuta kwa bidii. Kwa hiyo inabidi iliwe ni jambo ambalo umelidhamiria kutoka ndani, kwamba haijalishi nitakutana na changamoto ipi, haijalishi nitakutana na mtu atanifanya nini, ataniambia kitu gani, lakini mimi nimeamua kwa dhati kabisa ya kwamba nitabaki kuwa na amani. Kwa hivyo utatafuta kwa bidii hata pale ambapo unaona kabisa kuna kila sababu ya wewe kutokuwa na amani, lakini kwa sababu unajua kwamba umeshaamua na umedhamiria kutoka katika moyo wako kwamba wewe haijalishi utaweka bidii katika kuhakikisha kwamba unaitafuta amani. Hapo ndipo utakapoweza kuona amani inaweza inabaki katika maisha yako. Maana kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinatutokea katika maisha yetu, lengo lake tu ni kuweza kutuvurugia na kutondolea amani. Watu wengine wanasema pia raha jipe mwenyewe. Kwa mantiki nyingine, inabidi uipambanie raha yako, inabidi uipambanie amani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na adui shetani amekuwa akitumia mbinu mbalimbali. Anaweza kutumia hata mtu wa karibu sana, mtu wa karibu yako kabisa, mtu ambaye unamwamini kuweza kukuvurugia amani yako. Lakini ukiwa umempokea Yesu katika maisha yako, lakini pia ukao umeamua kabisa kutoka moyoni mwako kwamba mimi nitaipambania amani yangu, nitaitafuta amani yangu kwa bidii, hakuna jambo lolote ambalo litakuweza kukuvurugia amani yako. Hutakosa raha hata siku moja, haijalishi mazingira ya nje yanasemaje, haijalishi unapitia changamoto ya namna gani, lakini bado utabaki kuwa na amani katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Naamini tumeweza kujifunza kitu ambacho kitatusaidia katikati ya maisha yetu. Kama hujasubscribe katika YouTube channel yetu hii, ningependa nikusii sana uweze kusubscribe, lakini pia uweze kuturn on notifications ili tutakapokuwa tumeweka somo jipya wiki ijayo usiweze kupitwa. Mungu akubariki sana, uwepo wako ni wa muhimu sana. Endelea kutuombea, lakini pia kama una maoni na ushauri bado tutahitaji kuweza kusikia kutoka kwako. Lengo letu ni kuendelea kuifanya kazi ya Mungu katika uzuri wote, kwa nguvu zote, na tuweze kuwafikia watu wengine zaidi. Mungu akubariki sana.